Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha sasa sherehe ya Pentekoste. Sherehe ya Pentekoste inatukumbusha, ndugu zangu wapendwa, umuhimu na nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha na utume wa kanisa. Na tunaposema kanisa, ndugu zangu, hatuongelei tu kanisa kama jengo, lakini tukumbuke kwamba kanisa ni jamii ya Wakristo, ni jamii ya watu wanaoamini katika Kristo. Hilo ndio kanisa. Na hivyo mama kanisa anapohitimisha kipindi cha Pasaka, anahitimisha kwa sherehe ya Pentekoste. Tumeadhimisha Pasaka kwa siku 50, na sasa mama kanisa anahitimisha kipindi hicho cha Pasaka kwa sherehe ya Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anawashukia mitume siku ya Pentekoste. Kwa kweli sio hitimisho la utume wa kanisa, lakini sasa tukasema ni mwanzo rasmi wa utume wa kanisa. Mitume baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu watatoka katika lile ghorofa waliokuwa wamekaa na wataanza kuhubiri Injili kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu wamempokea Roho Mtakatifu. Lakini ndugu zangu wapendwa, labda turudi nyuma katika hata mazingira yetu ya kawaida. Katika jamii za watu ambao wameendelea, kwa mfano wenzetu wa Ulaya, watu wanapokaribia kufa wanaacha wosia na wanaandika vizuri mgawanyo wa mali. Wanaacha urithi kwamba mimi nitakapokufa, ardhi yangu achukue fulani, nyumba yangu achukue fulani, pesa zangu achukue fulani. Wanaandika vizuri, na hiyo nyaraka inawekwa muhuri pamoja, muhuri wa wakili, ili kuthibitisha kwamba huyu mtu anayekaribia kufa au hata kabla ya kufa alishafanya mgawanyo wa mali zake, alishaacha urithi kwa wale wanaobaki. Ndugu zangu, ndivyo hata alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Alijua kwamba muda sio mrefu anakwenda kuuawa pale msalabani, na hivyo ndugu zangu, naye anaamua sio tu kuacha wosia, maneno yatakayotufaa. Tunajua wosia aliyotuachia Yesu kabla ya kufa kwake: amri mpya nawapa, pendaneni. Na akatusii tupendane. Lakini hakuacha tu wosia, lakini Bwana wetu Yesu Kristo alituachia pia urithi ambao ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tukisoma katika Injili ya Yohane sura ile ya 14 aya ya 16, Yesu anasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Anatuachia Roho Mtakatifu, msaidizi, kama urithi wetu baada ya yeye kuondoka. Lakini sio hapo tu, anaendelea vile vile katika Injili hiyo hiyo ya Yohana sura ya 14 aya 26 na 27, anasema, haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Anatuachia Roho Mtakatifu, anatuahidia Roho Mtakatifu kama urithi wetu. Lakini sio hapo tu, Bwana wetu Yesu Kristo pia aliendelea kusisitiza hiyo ahadi atakayotuachia, huo urithi atakayotuachia. Tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 26, lakini ajapo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Kumbe ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anatuachia urithi, anatuachia Roho Mtakatifu kama urithi. Na ni huyu Roho Mtakatifu ambaye anawashukia mitume siku ya Pentekoste, na kutoka hapo wanapata nguvu za kuanza utume kwa ujasiri mkubwa. Sio tena kwa uoga, lakini kwa ujasiri mkubwa wanaanza kuhubiri Injili. Ndugu zangu, lakini tujiulize, kabla tujaenda mbele, turudie hata katekesi yetu tuliofundishwa wakati wa ubatizo, pengine wakati wa kipaimara, pengine wakati wa komunio ya kwanza. Tulifundishwa Roho Mtakatifu ni nani? Na mimi nakumbuka mpaka leo
Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, ni Mungu halisi sawa na Baba na Mwana. Kumbe Roho Mtakatifu, ndugu zangu, tusisahau, ni Mungu, nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ni Mungu halisi sawa na Baba na Mwana. Kwa bahati mbaya, pengine tumeacha kumpa nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Wengi tuna sala nyingi kwa Mungu Baba, wengi tuna sala nyingi za kumwelekea Mungu Mwana, lakini ni mara chache sana tunakumbuka kwamba zipo sala za kumwelekea Mungu Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, Mungu halisi sawa na Baba na Mwana. Huyu ndiye Roho Mtakatifu. Lakini ndugu zangu wapendwa, tukitaka kumwelewa vizuri huyu Roho Mtakatifu, ni vizuri tukarudi kwenye lugha asilia ya Agano Jipya ambayo iliandikwa kwa Kigiriki. Wanatumia neno parakletos, ambako neno la Kiingereza katika Biblia za Kiingereza zimetafsiri neno paraklito, lakini kwa Kigiriki tumetumia neno parakletos, ambayo inatokana na maneno mawili, para alafu kretos. Para maana yake pembeni ya, ubavuni mwa, karibu na. Alafu neno kretos linatokana na neno la Kigiriki, kitendo cha Kigiriki kalei, ambaye maana yake ni kuita, to call, au to invite, kukaribisha. Kwa hiyo neno parakletos ambalo linazaa neno paraklit, ndio ambalo linazaa sisi neno la Kiswahili tunaitafsiri kama msaidizi, lakini linakuwa na maana, tukiunganisha hayo maneno mawili, parakletos maana yake yule anayeitwa ili awe pembeni ya mtu fulani, yule ambaye anaitwa ili amsaidie mtu fulani. Na ni neno hilo parakletos ambalo vile vile tunaweza kuitafsiri kama mtetezi, tunaitafsiri kama wakili, kwa sababu kwa kweli linatokana hasa na lugha ya kisheria kwa Wagiriki, kwamba yule aliyekuwa anaitwa ili amtetee mshtakiwa, yule wakili, ndiye ambaye aliitwa parakletos. Kwa hiyo hata Yesu anaposema kwamba nitawapeni msaidizi, kwenye Biblia ya Kigiriki inatumia neno parakletos, paraklito. Kwa hiyo sisi kwetu Roho Mtakatifu, kwa nafasi ya kwanza, tukitaka kuelewa Roho Mtakatifu, tujue kwamba Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ni yule ambaye anaitwa kuwa pembeni yetu. Ni Roho wa Mungu ambaye daima yuko pembeni yetu, yuko kwa ajili ya kututetea, yuko kwa ajili ya kutusaidia, yuko kwa ajili ya kutufariji. Ndiyo maana anaitwa msaidizi, anaitwa mtetezi, anaitwa wakili. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ni kutusaidia, ni kututetea pale tunapokabiliana na changamoto za maisha. Na ndio maana hata Yesu Kristo sehemu fulani katika Injili anawaambia wanafunzi wake, anawatahadharisha kwamba watawakamata, watawapeleka mbele ya makuhani, kwenye masinagogi, watawauliza maswali, lakini msihangaike mtajibu nini, maana Mungu atawapatia Roho Mtakatifu ambaye atazungumza kwa niaba nanyi, kwa niaba yenu. Manake Roho Mtakatifu atakuwa ni mtetezi wao, hawana haja ya wao kuanza kujitetea watakaposhtakiwa, bali atakuwepo parakletos, atakuwepo Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia, ni kututetea, ni kutufariji, ni kutupigania. Na hivyo katika mahangaiko yetu kama wanakanisa, mahangaiko yetu kama Wakristo, katika changamoto zetu za maisha tunazozipitia, tukumbuke kwamba yuko Roho Mtakatifu mfariji. Na ndio maana tunaimba nyimbo nzuri za kumwalika Roho Mtakatifu mfariji. Ndio maana kwenye wimbo wa Uje Roho Mtakatifu tunamtaja kama mfariji. Ndio maana watu wanapopewa sakramenti ya kipaimara, Roho Mtakatifu anatajwa kama mfariji. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatufariji.
Kwa hiyo kutokana na neno parakletos tunaweza kutafsiri kwamba ni wakili, ni mtetezi, ni mshauri, ni msaidizi, ni mfariji. Huyo ndiye Roho Mtakatifu ambaye tunamwadhimisha leo katika siku ya Pentekoste. Na ndugu zangu, utume wote wa kanisa unategemea utendaji wa Roho Mtakatifu. Na naomba tukumbuke, Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Nafsi ya tatu ya Mungu, Roho Mtakatifu, ndiye mtendaji katika shughuli za kanisa, katika utume wa kanisa. Angalia sakramenti zote saba, mtendaji mkuu ni Roho Mtakatifu. Angalia, tunapobatizwa tunabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu katika sakramenti ya ubatizo. Na hata padri anapokuwa anabatiza, kuna maneno ambayo anasema, ndugu zangu, tumuombe Bwana Mungu Mwenyezi awajalie watoto hawa uzima mpya kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Kumbe tunapata uzima mpya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, ndugu zangu, hatuna uzima. Na tukumbuke, Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, kabla mwanadamu hajawa kiumbe hai, hakuwa na chochote. Mwanadamu alipata kuwa kiumbe hai pale Mwenyezi Mungu alipompulizia pumzi yake, na hapo tunaambiwa mwanadamu akawa kiumbe hai. Ile pumzi ya Mungu, ruha, pumzi ya Mungu, kwa Kiebrania ruha, pumzi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Ndio maana tunasema nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana. Atokaye kwa Baba na Mwana ni huyu Roho wa Mungu aliyetupatia uzima wakati Mungu anatuumba. Anaendelea kutupatia hata uzima na kuonyesha utendaji wake katika sakramenti za kanisa. Kumbe hata kwenye ubatizo tunaona kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupatia uzima mpya. Tunapata uzima mpya kwa njia ya maji na Roho Mtakatifu. Lakini ndugu zangu, sio tu katika sakramenti ya ubatizo tunaona utendaji wa Roho Mtakatifu, hata katika sakramenti ya Ekaristi, hata katika adhimisho la misa takatifu. Wakati wa mageuzo anaitwa Roho Mtakatifu. Sisi mapadri tunamwalika Roho Mtakatifu, Parakletos, aweze kuja na kuonyesha utendaji wake na kuonyesha nguvu yake. Ndio maana kwenye sala ya Ekaristi tunasikia, kwenye sala za Ekaristi mbalimbali, iwe ile ya pili, ya tatu, ya nne, tunasikia maneno ambayo anasema padri: tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe ni Roho Mtakatifu ndiye anayetakatifuza vile vipaji, na kwa nguvu yake anavigeuza kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sio hapo tu, tunasikia hata katika sala ya Ekaristi ya 4 tunasikia pia Roho Mtakatifu anaitwa. Roho Mtakatifu anaonyesha utendaji wake. Tunasikia padri anasema, kwa hiyo Bwana, tunakuomba huyo Roho Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndiye mtendaji hata katika sakramenti ya Ekaristi, hata katika adhimisho la misa takatifu. Na sio hapo tu, hata kwenye sala ya 3 ya Ekaristi tunasikia pia Roho Mtakatifu anaalikwa aweze kuonyesha utendaji wake, aweze kuonyesha nguvu yake. Tunamsikia padri anasema, basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase,
upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ndugu zangu, tunaona utendaji wa Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu ndiye mtendaji, ndiyo nguvu tendaji katika maisha na utume wa kanisa. Tunaendelea, tunamuona pia Roho Mtakatifu na utendaji wake katika sakramenti ya kipaimara. Pia tunashuhudia Roho Mtakatifu. Tunasikia katika ile sala askofu anayosali au padri aliyepewa idhini maalum ya kutoa sakramenti ya kipaimara, anapowaalika wale waimarishwa, anasema: E Bwana, uwape Roho Mtakatifu mfariji. Na anaendelea kutaja mbele na yale mapaji yake 7. E Bwana, uwape Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho ya hekima na akili, roho ya nguvu na shauri, na kadhalika na kadhalika. Lakini sio hivyo tu, hata wakati wa kipaimara, ndugu zangu, bado tunaona utendaji wa Roho Mtakatifu. Padri aliyepewa idhini ya kutoa sakramenti ya kipaimara au askofu mwenyewe anapotoa sakramenti ya kipaimara, anapowapaka mafuta ya krisma katika paji la uso wale waimarishwa, anasema: pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu anatuimarisha, anatupa nguvu ya kuitangaza Injili, anatupa mapaji yake 7 ili tuweze kuitenda kazi yake kiaminifu. Na sio tu kwenye sakramenti ya kipaimara, ndugu zangu, tunamuona hata Roho Mtakatifu anafanya kazi yake katika sakramenti ya kitubio. Padri anapomwondolea mtu dhambi, kuna maneno ambayo anayatamka ambayo yanaonyesha utendaji wa Roho Mtakatifu. Anasemaje padri, ndugu zangu? Mungu Baba mwenye huruma aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake kwa kifo na ufufuko wa mwanaye. Hakushushie Roho Mtakatifu upate kuondolewa dhambi. Yeye mwenyewe akusamehe na kukupa amani kwa huduma ya kanisa. Nami na kuondolea dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Angalia, anasema hivi, narudia kwa kusisitiza eneo muhimu sana. Anasema akushushie Roho Mtakatifu upate kuondolewa dhambi. Kumbe tunaondolewa dhambi katika sakramenti ya kitubio kwa nguvu tendaji ya Roho Mtakatifu. Kumbe bila Roho Mtakatifu hakuna maondoleo ya dhambi. Kumbe bado tunamhitaji Roho Mtakatifu aondoe dhambi zetu. Roho Mtakatifu atutakase. Na sio tu kwenye sakramenti ya kitubio, ndugu zangu, tunaona pia utendaji wa Roho Mtakatifu katika sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Padri anapompatia mgonjwa sakramenti ya mpako wa wagonjwa, na naomba tukumbuke kwamba sakramenti ya mpako wa wagonjwa sio sakramenti ya mwisho. Wakristo fulani nyakati za zamani walikuwa wanaamini kwamba mtu akipewa tu mpako wa wagonjwa lazima afariki, lazima aage dunia, kwa maana alikuwa anaamini ni sakramenti ya mwisho kabisa ambayo mtu anaipokea alafu anafariki. Sio kweli. Sakramenti ya mpako wa wagonjwa ni kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa, kuwaimarisha wagonjwa wapate nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuweza kustahimili maumivu, kustahimili mahangaiko ya ugonjwa na kuandaa kwa ajili ya kufa kifo chema. Sakramenti ya mwisho anayopatiwa mgonjwa, naomba ileweke vizuri. Sakramenti ya mwisho anayopatiwa mgonjwa ni Ekaristi Takatifu kwa njia ya viatiko au tunaita komunyo pamba. Nadhani tulishawahi kusikia hili neno komunyo pamba. Pamba nafahamu hata kwenye Kiswahili ni chakula anachopewa msafiri ili akitumie awapo njiani, kiliitwa pamba kwa Kiswahili fasaha. Kumbe tunaposema komunyo pamba ni Ekaristi, mwili wa Yesu, chakula anachopatiwa msafiri
anachopatiwa mgonjwa aliyekufani, ambaye anasafiri kutoka maisha ya hapa duniani kwenda maisha ya uzima wa milele. Ili chakula hiki kimpe nguvu, anapatiwa Ekaristi kama sakramenti ya mwisho katika mfumo wa komunyo pamba. Kumbe sakramenti ya mwisho anayopatiwa mgonjwa ili msindikize katika safari yake ya kuhama kutoka hapa duniani kwenda mbinguni, ndugu zangu, ni Ekaristi Takatifu katika mfumo wa komunyo pamba. Lakini mpako wa wagonjwa sio sakramenti ya mwisho. Nirejee kusema kwamba katika sakramenti ya mpako wa wagonjwa tunaona pia utendaji wa Roho Mtakatifu. Padri anapompaka mafuta ya wagonjwa, yule mgonjwa anasema hivi: kwa mpako huu mtakatifu na kwa huruma kuu, Bwana akusaidie kwa neema ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatajwa, ni Roho Mtakatifu anayemuimarisha mgonjwa katika sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Kwa tunaona bado Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ni mfariji wakati wa magonjwa yetu. Roho Mtakatifu anatutia nguvu wakati wa changamoto zetu. Ni Roho Mtakatifu anatutakatifuza ili katika kukabiliana na changamoto tuweze kukabiliana nazo kama Wakristo wenye imani, kama watakatifu tunaongojea hasa kuona uzima wa milele. Lakini ndugu zangu, sio hivyo tu. Hata katika sakramenti ya ndoa, ndugu zangu, bado tunaona utendaji wa Roho Mtakatifu. Tunaambiwa katika sakramenti ya ndoa kwamba neema ya Roho Mtakatifu iwasaidie wanandoa waweze kudumisha uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Hayo ni maneno ambayo tunayasikia wakati padri anashuhudia ndoa, kwamba kwa ujumla neema ya Roho Mtakatifu inawasaidia wanandoa kudumisha uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Na tunafahamu pia hata katika sakramenti ya daraja takatifu Roho Mtakatifu ana utendaji wake. Katika sala ya kumweka wakfu padri aweze kufanyika padri, basi tunashuhudia pia anaitwa Roho Mtakatifu ili aweze kuimarisha huyu padri na kumpatia uwezo wa kutimiza utume wake wa kikuhani. Kumbe ndugu zangu, kanisa linaongozwa na nguvu tendaji ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla, mtu akikwambia kwamba hauna Roho Mtakatifu, huyo anakudanganya, kwa sababu sisi wote waamini kwa namna moja au nyingine tunaye Roho Mtakatifu. Na kwa mara ya kwanza tunampokea Roho Mtakatifu katika sakramenti ya ubatizo, na baadaye tunampokea pia kwenye kipaimara, yale mapaji yake 7, na katika sakramenti nyingine kama ambavyo nimeeleza. Sasa Roho Mtakatifu huyu, ndugu zangu, ni zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Ni karama, ni paji ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa tunafahamu kwamba hata katika maisha yetu ya kawaida, kile ulichopewa au kile ambacho uko nacho usipokitumia vizuri, huwa kina desturi ya kupoteza uwezo wake. Ukiwa na akili lakini ukaacha kuishughulisha akili yako, basi akili inadumaa. Ukiwa na nguvu za kufanya kazi lakini haufanyi kazi, nguvu zako zile zinadumaa. Ukiwa na karama fulani lakini hauitumii, ile karama yako inadumaa. Kumbe tumepewa huyu Roho Mtakatifu, paji la Mungu, zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Roho Mtakatifu huyu ni lazima pia tumchochee ndani yetu. Ni lazima vile vile tujitahidi kuamsha hiyo hali iliyoko ndani yetu, ili kweli watu waone utendaji wetu kwamba sisi ni watu ambao tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu unamwamshaje ndani yako? Ndio maana Paulo sehemu fulani anawaambia waamini kwamba ichocheeni ile karama mlioipokea katika mioyo yenu kwa njia ya kuwekewa mikono. Anawakumbusha kwamba karama yule Roho Mtakatifu waliyempokea ni lazima vile vile achochewe, achochewe zaidi ili tuweze kuona utendaji wake. Kumbe kila mmoja anaye Roho Mtakatifu.
Basi ndugu zangu, niwaalike kwamba huyu Roho Mtakatifu, ziko sala mbalimbali za kumwalika Roho Mtakatifu ambazo kwa bahati mbaya labda pengine sisi wa Kristo wa Katoliki tunazisahau sana. Kwa mfano, kuna ile sala kabla ya kazi ambayo inamwalika Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, uzienee roho za waamini wako, uwatie mapendo yako. Peleka Roho wako, itaumbwa upya na nchi itageuka. Ni Roho Mtakatifu ndugu zangu, ambaye anatuashia mapendo ndani yetu. Ni Roho Mtakatifu ndugu zangu, ambaye anageuza mwenendo wa maisha yetu. Ni Roho Mtakatifu ndugu zangu, anayetuongoza kutenda mema. Lakini hata kwenye ule wimbo ambao huwa tunaimba, uje Roho Mtakatifu, ni wimbo ambao unataja kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mfariji, ni Roho ambaye anaangaza akili zetu, ni Roho ambaye anawasha mapendo ndani yetu, ni Roho ambaye anaangalia mahangaiko yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni Roho ambaye tunamhitaji sana. Nafsi ya tatu ya Mungu ndugu zangu, tunahitaji sana katika maisha yetu kama waamini. Kumbe ndugu zangu wapendwa, tuendelee daima kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie huyu Roho wake Mtakatifu, chanzo cha uzima, mtoaji wa mapaji saba, kidole cha Mwenyezi Mungu, anayeangaza akili zetu, ambaye anafukuza nguvu zote za mwovu, aendelee kukaa na kufanya kazi katika maisha yetu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuenenda kama Wakristo hai. Roho Mtakatifu anatufunza unyenyekevu. Roho Mtakatifu anatuangalia hata katika madhaifu yetu. Roho Mtakatifu anakuja tunapomuomba kwa unyenyekevu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndugu zangu tunamhitaji, na Mwenyezi Mungu azidi kutubariki ili Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi ndani yetu. Mwenyezi Mungu atubariki sana, na nawatakia Dominika njema. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Naitwa Padri Kevin Onesmo Mkama.